na hizo dawa. Lakini nikuulize, huyo daktari wako anakubali umuite mganga? Anajua. Kipaza nikasema, sitaki kutumia neno mganga nikiwa hapa. Kwa sababu usalama wangu unaweza kuwa hatari. Unajua kwa njia nyingine unashindalilisha. Kama una kwa njia nyingine unakaribu unamaanisha kwamba hatujui Kiswahili. Sijasema hatuelewi. Mimi sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Lakini unajua balozi na sheria mafara anasemezana. Moja mbili tatu na muona mwalimu mkuu sana kutokea pale maeneo ya na mamali lakini anafanya kazi huko sana. Unajua huyo mwalimu alinisimamia upo wa wakati wa mtihani hapa katika issue. KCP ama KCSE. Acha hapo tu. Msikilizaji hapa tusaye kini kabisa. Acha mimi niseme matokeo yangu ya KCSE. Msikilizaji kama unasikiliza mtazamaji kama unatazama kama unatazama